Welcome members of the press. Yes. Leo tumeita hii press conference kwa sababu tulikuja kuongea dialogue na rafiki yangu Kipchumba. Kogi gashi nenda mea ambache barje. Na tumekuja hapa kuongea mambo kidogo. Inende tsai kwa kwa mwangule. Kogo kebut nini? You are people. Wameingia chap kila mtu. Kugelegiga leje kebut stukula hiyo chap. Kogi mami gine kebut. Then I told him wale jira fukia Kipchumba ka kebut ka gete cha kisigelia na. Ndio tuingie kwa ingie ndio tuingie kwa chap. Ama namna gani? Anane. Na manifesto yetu negi giti nyenda negi maje gichutu ndugu ni cha kuki kukanyagana lakini mege chutu ngui si kwa na kitu ya kukanyaga unless ni kukanyaga rafiki yangu chumba kwa mama chenda satia kitu sitaki kutanganya mama je si atia kitu ingine ni ile maneno ya kubeba nini bendera alliance ma wewe ulikuwa umebeba bendera alliance ma na I told you go amua unne kweli rama mama je tena bendera ta alliance ma angale chukiba baba yao Chongi chiga nama giptangus kiki wakir kwa ipko jie kwenye kwanje. Kwa nama gine giptangus mugu kika na I told you mama jete ya ingane chwa nama namna gani. Tumekubaliana, iyo ndio maneno tumesema. Ako amba jesiwe ingalaji ni wanjoru ya nyunilia mileji mbia watikenga. Sasa mimi na ye tunaenda hivi. Nama namna gani. Kakipende pamoja mkuni ako imwishu. Ako tinye kora problem these guys. Chemos ya giptangus wanatepea tau. Gwaliki yiko pese nikita katuku lento. Wanakopa kila kitu na kusema tare William. Olele ntare William. Kukopa graded pamba tuende kule tare William. No, wajene niseme sisa ngala. Mama chengalejo anumua. Kule tare William. Iyo ndio nataka wambio William kongo kwa achi teni isi ya pichu. Mange na wale tunia kia achu lele liba nene William. Ako ime gili mendi yenka. Wajene ye manene. Agere chita na maja katep swale. Swale. Sali, my name is Larry Mata from N. Takiyo maneno leo, kukawaburi kidogo chipa chamge FM mabati, ama tuku kanyaga. Tumama walisa mkutana, unless mwishimua huko na maneno. Sina maneno, mwati nina. Sawa, sapa. Kukage, press conference. Mwaibe, number lines ma. Me iname bendere. Mwaname bendere. Sawa, mwachilina kwa kasko mji. Lagini, ama jabi tukul kwa chap. Sawa. Kinyogi chap tu. Ama namna gani? Mama ya mwangalizi chango mama yeti ona bole. Mama yeti ona bole. Ba goro mit kip chuba ne sawa. Ngo mane. Ngo ngai yo mane.